Mheshimiwa Wetangula, jambo la pili, umeona Mheshimiwa Deputy President anarukwa sana na kichwa na kusema maneno mengi kuhusu court. Eti anatuchekelea ati wao tayari wameamua ni uhuru. Anasema akitufanyia utani kwamba sisi wana court na sisi ni nani. Mheshimiwa Wetangula, this is the time for you to make hard decisions. The time for you to make sacrifices as co-principals of court. Mukae watatu, mutuambie mapema who is the presidential flag bearer. Na kama mmeshindwa, muite Orengo kwa niaba ya Raila, muishe Mdhama kwa niaba ya Kalonzo, na muite Boni Khadwale kwa niaba yako, we will give you a presidential candidate. And I want to tell you, wananchi hapa Nyando, I want to tell you here now kwamba it is not going to be easy, kwa sababu Jubilee inanyemelea tu, inataka saa ile tunaamua waanze kuchochea jamii yenye yule ambaye hatakuwa amepewa. So you must be firm as Kenyans. Mkubali wakati kiongozi kutoka jamii yenu hajapata, muwe tayari kubaki katika court, muunge mkono yule mwenye tutakuwa tumesema anafaa. I want you to all go home knowing that between Wetangula and Kalonzo and Raila hakuna uhasama. Uhasama italetwa na supporters. Wenye wataanza kumsukuma lazima awe wewe. Let it be clear to all Kenyans that the big picture ni kutuma Uhuru na Ruto nyumbani. That is the big picture.